Karibu tuendelee na mwendelezo wa filamu hii. Tunaanza moja kwa moja katika ukumbi wa sinema ambapo siku hii kulikuwa kuna uzinduzi wa filamu iliyoongozwa na mwanadada mmoja mrembo anaitwa Maureen, na pia alicheza kama mhusika mkuu katika filamu hii. Katika uzinduzi huu siku hii walikuwepo watu mashuhuri wengi sana, akiwemo mtu mmoja anaitwa General Amplewa ambaye yeye Maureen alikuwa ni msaidizi wake. Pia katika ukumbi huu alikuwa anapatikana mtu mmoja anaitwa Dango Sentono pamoja na bwana mkubwa Broto. Tulioangalia sehemu ya kwanza tunamfahamu vizuri Broto mpaka alipofika hapa. Sasa Dango Sentono pamoja na Broto, hawa wao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana na matajiri sana. Pia walikuwa na mvutano mkubwa sana wa kibiashara, kila mmoja anataka ukuu. Ndani hapa pia alikuwepo binti Uma ambaye ni binti wa Broto, kama jinsi tulivyoiona katika sehemu ya kwanza ilivyokuwa. Wakati wa filamu inaendelea kuonyeshwa hapa, ghafla Uma akaanza kuona matukio ya ajabu, matukio ya kutisha, watu wakiwa na uawa ndani ya ukumbi hapo. Sasa binti alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Baada ya kufunika macho, anakuja kufunua, anaona kila kitu kiko sawa, hakuna mtu yoyote aliyedhurika eneo hilo. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Rimba, yeye alikuwa anamwangalia sana kwa ukaribu huyu binti, nini anachokipitia ndani ya ukumbi huu. Huyu jamaa yeye ni mwandishi wa habari. Baada ya Uma akaona kama isiwe kesi, akawa ametoka kabisa nje, lakini ile hofu ya kuona yale maono ya kutisha bado iliendelea kumfuata hata akiwa huko nje. Rimba akaamua kumfuata huko kwenda kuangalia nini kinachomsumbua huyu binti. Uma akiwa na hofu ajue akimbilie wapi, akawa amekutana na Rimba ambaye akajaribu kumtuliza. Dakika chache tu mbele ya huyu jamaa, binti akawa ameanguka chini na kupoteza fahamu. Sasa Broto kwa sasa amejipata, anazo sasampa za kutosha, na siku hiyo akawa amepata nafasi pia ya kuzindua biashara yake nyingine. Katika hafla hiyo, ilikuwa ni hafla ya kifahari sana, ikiwa imehudhuriwa na watu wengi sana muhimu, akiwemo pia Dango Sentono ambaye ni mpinzani wake mkubwa sana kibiashara. Rimba naye yuko hapa, yeye ni mwajiriwa wa Broto. Sasa kwenye shughuli hiyo, mwana mama Nyai alikuwa anamtilia mashaka mtu mmoja, anamuona kama haeleweki hivi, lakini hakuwa na uhakika wa aina yote. Sasa upande wa ndugu mwandishi akawa amemfuata tena Uma kwenda kumuuliza nini kilichokuwa kinamsumbua mapema ile, nini shida, lakini binti Uma akawa anamkwepa tu kumjibu. Sasa ndugu mwandishi akiwa hapo akamuona yule mshikaji ambaye Nyai pia alimuona akiwa anamfuata Uma kwa siri. Rimba ikabidi kuanza kumfuatilia. Ghafla Uma akawa ametokea mlango wa mbele. Rimba akamweleza kwamba kuna mtu nimemuona anakufuatilia na hisi sio salama. Wakaamua kuanza kumtafuta huyo jamaa yuko wapi. Kufika kwenye chumba kimoja wakamkuta mshikaji huko anatafuta kitu fulani hivi. Jamaa alikuwa anatafuta nyaraka muhimu za ardhi. Anadai kwamba baba yake Uma alimuua mwalimu wake, hivyo amefika hapa anazitaka nyaraka hizo. Uma anashangaa, hajui chochote kuhusiana na hizo nyaraka. Wewe unaongea nini? Jamaa cheki na yoyote, akaanzisha vagi. Mwandishi kabidi kuingilia, mshikaji naye akawachanganya wote, akawadunda. Sasa baada ya kuwa amemuumiza Uma, macho yake yakuwa yamebadilika, akaanza kuimba wimbo wa ajabu. Upepo ukaanza kuvuma ndani hapo, mshikaji akiwa bado haelewi nini kinachoendelea. Mara kuntula naye akawa ametokea hapo, akamshambulia na kumuua hapo. Mwandishi akawa anashangaa ni nini kinachoendelea hapa, lakini yeye hakubahatika kumuona kiumbe huyu moja kwa moja. Baada ya muda ikabidi kumuuliza Uma nini hasa kinachoendelea kwenye hii nyumba, mbona kama kuna vitu havielewi. Uma akagoma kusema. Jamaa akasema kwamba kama unashindwa kuniambia, mimi nitamuuliza baba yako nini hasa kinachoendelea. Uma akasema kwamba usimuingize kabisa huyo mzee kwenye haya mambo. Broto anaonekana ana mambo yake tu ya siri. Baada ya muda akawa ameenda mahala pasiri, huko akawa amekutana na Nyai pamoja na Kamila. Hawa ni vijana wake wa kazi. Huyo mzee ana mpango wa siri. Huko chini walikuwa napanga namna sahihi ya kumwangusha mpinzani wake Broto ambaye ni bwana mkubwa Dango Sentono, kwa sababu mtu aliyemshambulia Uma alikuwa ametumwa na huyo jamaa Dango Sentono. Sasa ingawa hawa watu Dango pamoja na Broto wakikutana kwa nje mbele ya watu wanaonekana kama wako sawa na uhusiano mzuri, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja ndani yake anamvizia mwenzake amwangushe kiuchumi, ikiwezekana na kumwangusha kimaisha. Yaani hapo ukicheza watu wanakupola mali mpaka na roho. Dango alijaribu mara nyingi sana kumshambulia Broto kwa kutumia nguvu za giza, lakini Broto ana kinga ya kumlinda, na hususa saizi ana kinga mbaya zaidi ya kumlinda dhidi ya mapepo anayokuntulanaki. Sasa hivi Broto ana mpango mkubwa wa siri ambao ni kumwangusha Dango na kulikuza kundi lake la Mankujuo, akieleza kwamba Dango ni mtu anayeabudu silaha ya uchawi wa panya ili kuwa tajiri. Nyinyi si mnaamini kwamba kuna baadhi ya watu wanapata pesa kwa sababu wanalala na nyoka? Huyu tajiri yeye utajiri wake unatokana na panya. Inaelezwa kwamba ili kufanyikisha jambo hilo na kupata pesa ambazo alizonazo mpaka sasa, mshikaji alitoa kafara ya mke wake pamoja na mtoto wake. Hapa kuna makundi mawili. Dango ambaye yeye utajiri wake unasababishwa na panya, na hili kundi la bwana mkubwa Broto ambalo linaitwa Mankujuo. Hili kundi lenyewe linasadikika kwamba wana uwezo mzuri sana wa kukontrol roho hao wanaweza kusaidia binadamu kupata mafanikio yao hapa duniani. Sasa unamuona mwanamama Nyai tangu sehemu ya kwanza unamchukulia poa tu. Inaelezwa kwamba huyo mwanamke ndiye mwenye nguvu ya kukontrol kila kitu kinachoitwa roho wa Mankujuo. Hii ni kwa sababu anayo nguvu ya
siri tangu hapo awali. Kwa sasa mpango wa Broto ni kuchukua vyote vya watesi wake na kuvifanya vya kwake. Upande wa ndugu mwandishi, kila akilala kwa sasa hivi mambo hayakai, anapata vitu vya ajabu ajabu tu. Ni anaota panya wanamtembelea kitandani, mara akiwa na hofu, mlango kwa umegongwa, mtu anagonga kwa nguvu kweli kama anakuja kudai kodi. Kufungua hapa kukutana na maiti tu. Mshikaji alikuwa ameshtuka kutoka ndotoni. Sasa akiwa bado haelewi nini kinachoendelea, Nyai akawa amefika hapa kwa sababu huyu bwana mkubwa bado alikuwa anakaa katika kasri la Broto. Nyai akamwambia kwamba najua umepata ndoto mbaya. Binti akawa amemtengenezea kinywaji ili kimsaidie kuondoa laana na mambo mabaya asiendelee kumpata kwenye ndoto. Lakini baada ya Nyai kutoka tu, mshikaji ya kuinywa kabisa hiyo dawa akaimwaga. Siku iliyofuata hafla nyingine kubwa ilikuwa imefanyika. Uma tena akaona maono ya kutisha, anaona mauaji ya zamani. Akiwa na hofu kubwa, akaondoka haraka kutoka kwenye hiyo hafla. Sasa kwa bahati mbaya, huyu binti ana bahati mbaya sana na ndugu mwandishi. Mara nyingi anamuona na anaamua kumfuatilia kwenda kumuuliza nini shida. Uma mwenyewe anashangaa kwa nini haya maono yamekuwa ni mabaya na anaendelea kumwandama sana. Mwandishi anapambana sana kuelewa nini kinachoendelea kumkuta huyo binti, lakini binti hampi ushirikiano wa aina yoyote. Ikabidi kumwambia ukweli kwamba kwenye hii familia kila mtu yuko bize kama Nyai. Yani Nyai kila mahali yupo, yeye yuko bize na kila kitu anakijua yeye mwenyewe. Mwandishi kwa sababu hapati ushirikiano wa kutosha kutoka kwa huyu binti, akamwambia ukweli kwamba hii familia nzima inaonekana inaamini sana mambo ya kishirikina. Mtu anapata ndoto mbaya tu mnampa dawa, dawa za kuondoa mikosi. Ndo nini sasa? Najua kabisa kuna kitu unanificha. Amini kwamba mimi nakuamini wewe. Siku ukipata nafasi ya kuzungumza na mimi, zungumza na mimi moja kwa moja. Sasa vita baina ya Dago pamoja na Broto ni kali. Siku moja katika kiwanda cha Dogo Sentono, kiwanda ambacho alikuwa anakitumaini sana yeye kutengeneza pesa kupitia wafanyakazi wake, hapa ndicho kilichokuwa kinamuingizia hela nyingi za kutosha. Na huyu mzee pamoja na wafanyakazi wake wanaheshimu panya kuliko mtu yoyote. Yani wanaheshimu panya kwa sababu ndio mali ama ndio hazina kubwa sana kwa huyu mzee kupata utajiri wake. Yani ukiua panya ni msiba kama msiba mwingine. Wakati huo huo sasa nyumbani kwa Broto, yeye anaonekana akiwa anazungumza na Jenerali Amperawa. Huyu mzee Broto ni mtu wa dili sana, ni mtu wa akili sana nyingi. Sasa amemuita huyu mshikaji hapa kumhamasisha awe upande wake. Wanazungumza kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Kunto Hario. Broto akawa anakumbushia mauaji yaliyomkuta huyu jamaa ambaye anadai kwamba alikuwa ni rafiki yake sana wa karibu. Kunto Hario alikusanya mashirika yote ili kuunda upinzani dhidi ya serikali. Huyu Kunto Hario yeye alikuwa ni mwanaharakati, lakini mashirika hayo aliyoyaunda yalichukuliwa kama adui mkubwa sana wa taifa hilo. Serikali ya awamu hiyo haikuwa inapendelea kabisa ukosoaji katika kipindi hicho. Sasa mwanzilishi bwana mkubwa Kunto Hario alifariki dunia kama inavyoelezwa na Broto. Kufariki kwake kumefichwa sana kwa sababu kuna watu walihitaji kuvuna mali za huyo bwana mkubwa kwa siri siri, na mtu ambaye anaaminika kwamba alichuma mali za huyo bwana mkubwa ni bwana mkubwa anayetajwa kama Dago Sentono, ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa Broto. Huyo Broto mimi mpaka kufika hapa huwa simuamini kabisa mipango yake. Yani huyu jamaa kugeuza mbili kuwa moja ni kawaida kabisa. Saizi anasema kwamba bwana mkubwa Kunto Hario aliuawa na mali zake zote zilikuwa zimechukuliwa na bwana mkubwa Dago Sentono. Huyu bwana mkubwa Broto anasema kwamba Dago Sentono alikuwa na deni kubwa sana anadaiwa na Kunto Hario na hakuweza kulilipa. Sasa ukumbuke kwamba vita vya watu wenye nguvu, ili kumwangusha mtu ni lazima umjue zaidi yeye ndipo umwangushe. Ndicho kitu ambacho hapa kinachoenda kufanyika. Broto akaonyesha barua ambazo alipewa na Kunto Hario ambazo alizipata kabla ya Kunto Hario kuwa amepotea, yani kuwa ameuawa. Barua hizo zinaonyesha mmiliki halali wa kila kitu kilichokuwa mali ya huyo bwana mkubwa, na anasema kwamba viwanda pamoja na fedha za huyo bwana mkubwa kwa sasa ziko chini ya Dago mpinzani wake. Broto anajua anajaribu kumseti huyu jenerali awe upande wake ili yeye apate nafasi nzuri ya kumwangusha Dago chumi mpaka na kiafya. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa hapa ni kuhusiana na mrithi halali wa Kunto Hario na mali zake. Kunto Hario alifanya kwa makusudi, alijua kwamba kuna siku atauawa, hivyo akawa ametengeneza mrithi ambaye akawa amemficha mbali na umati wa watu. Watu wengi hawakuwa wanamfahamu, na mtu huyo si mwingine bali ni Rimba ambaye ni mwandishi wa habari na kwa sasa anafanya kazi na Broto. Umeona mzunguko ulivyo, na Broto kwa sasa anamuhitaji jenerali ili awe upande wake, awe na nguvu ili kumwangusha mpinzani wake Dago Sentono. Huyo Dago Sentono pamoja na bwana mkubwa Kunto Hario walikuwa ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo baada ya Kunto Hario kuwa ameuawa, Dago Sentono alimlea Rimba kama mtoto wake, kwa sababu kama ni mtoto wa kaka yako na wewe ni baba. Huyo Broto alikuwa ni mjanja sana, akamwambia jenerali kwamba wewe hauna haja ya kuingilia ugomvi moja kwa moja, wewe niachie mimi tu.
wewe nitakuhitaji, kuna sehemu unisaidie. Sasa kwa upande mwingine, Uma kwenye kupitapita akaona kama kuna kiumbe, mara anaona panya kibao, anakuja kushtuka kuzungukwa na panya. Sasa binti akiwa na hofu, baada ya kuwa ametoka hapo kwa kukutana na Rimba. Rimba anajaribu kumuuliza binti, nini kinachokukuta? Binti hakutoa ushirikiano wa aina yoyote. Baada ya hapo tena binti akawa ametoka hapo kwenda kumtafuta Rimba, lakini mambo ya ajabu yakiendelea kumtokea. Rimba ikabidi kumchukua binti na kumpeleka hospitalini. Anaamini kwamba pengine binti ana matatizo ya akili, lakini binti akawa anakataa, anasema kwamba yeye yuko sawa na hakuna kitu chochote kinachomkumba. Binti ikabidi kumsimulia kuhusiana na ndoto na maono yote ambayo amekwisha kuyaona, maono ambayo mara nyingi amekuwa anakutana na panya na anamuona Rimba akiwa amefariki. Akamwambia kwa uwazi kuhusiana na hizo ndoto na akamweleza akimsihi jamaa amwamini, lakini Rimba hakutaka sana kuamini mambo ya ushirikina yanayoendelea katika hii nyumba. Kuna mambo mengi sana ya ajabu hayaamini. Binti anamwambia kwamba mara nyingi naona panya hao wanakuwa na kuzunguka na wanakuandama wewe, lakini mwisho wa siku walikuua wewe mwenyewe. Yani inaonyesha kwamba Rimba atauawa na nguvu za giza tu. Rimba akawa anashangaa sana, lakini anajaribu kuelewa hii hadithi haishiki mbili, haishiki moja, haishiki kwa sababu kichwa chake kina mambo mengi. Rimba pamoja na Uma wakawa wameingiwa na hisia za kimapenzi, na hapa ndipo penzi ambapo likazalika. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, Bloto alikuwa hapa na alishuhudia kwamba Uma na Rimba ni kama wana mapenzi. Bloto baada ya kuliona hili, moja kwa moja akaanza kupanga mipango ya kumtumia Rimba. Mapenzi yatamlevya kijana, hivyo jamaa ataamua kutengeneza kitu kingine kupitia haya mapenzi. Huyu mzee ni mipango miji, kwa sababu ili kumwangusha Dago ni lazima auawe na mtu wa damu sampuli yake. Sasa Dago na Kuntu Hario, kama nilivyokuambia mwanzoni, ni mtu na ndugu yake. Kuntu Hario alikuwa na mtoto ambaye ni Rimba, kwa hiyo Rimba ana damu sawa na Dago. Kwa hiyo mzee Bloto anahitaji kumtumia huyu kijana ili amwangushe Dago, achukue mali zake zote, ili yeye aendelee kuwa na nguvu na aendelee kukua kibiashara. Na Bloto akawa ameeleza wazi kwamba sasa hivi mpango wake ulio mkubwa zaidi, anahitaji kuongeza kuntilanaki mwingine, na anahitaji kumfanya Uma kuwa kuntilanaki mwingine kama mama yake, jinsi alivyogeuzwa na kuwa kiumbe wa ajabu. Upande mwingine sasa, kwa bwana mkubwa, Rimba pamoja na Uma wapo mbele ya ukumbi wa sinema. Rimba akamweleza Uma kuhusiana na hadithi ya baba yake hapo zamani, ambayo hiyo hadithi na yeye alisimuliwa kutoka kwa mama yake, japo yeye hajapata uhakika wowote wa kile ambacho alisimuliwa na mama yake. Baba yake alifariki dunia akiwa katika ukumbi huu wa sinema na aliuawa. Baada ya maongezi ya muda mrefu sana na Uma, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maono, akawa ameliona hilo tukio jinsi ambavyo alisimuliwa. Sasa kwenye kumweleza huyu kijana, akawa ameamini kwamba Dago pengine alimuua baba yake. Akawa ametoka hapo moja kwa moja kwenda kumkabili yule mzee na kwenda kumuuliza. Kijana anaamini pengine Dago ni lazima atakuwa alimuua ndugu yake ili yeye kujilimbikizia fedha na mali kutoka kwa ndugu yake. Sasa huyu mzee kwenye kujitetea akaanza kusema kwamba Blonto ndiye aliyepangilia kila kitu mpaka hii leo. Blonto ndo mtu mbaya, mimi siye mtu mwenye makosa kwenye kifo cha baba yako. Mzee anasema kwamba najua kwamba unahitaji kulipa kisasi, lakini mimi sio mtu sahihi wa kulipiwa kisasi juu ya hilo jambo. Mimi nisingeweza kumfanyia ndugu yangu jambo kama lile. Rimba, unachokihitaji wewe ni kujua ukweli na sio kulipa kisasi. Rimba kachacha anahitaji kujua ukweli kuhusiana na nani aliyemuua baba yake. Baadaye Rimba akarudi kwenye kazi yake kama kawaida, lakini sasa siku hiyo kulikuwa kunaonekana kama kuna namna anataka kutegwa. Bloto aliamua kumtumia mwanadada mrimbwende Maurini ili kumtega Rimba, japo ukweli Maurini mwenyewe alikuwa anampenda sana Rimba. Sasa Maurini alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na ni msaidizi wa jenerali, na jenerali siku hiyo wakati anapigwa picha alikuwa hapa anashuhudia. Sasa ambacho kilikuwa kinaenda kutokea hapa ni Rimba alikuwa anaingizwa kwenye mtego ili aingie bifu na jenerali, lakini Rimba akawa ametambua kwa wakati. Maurini akawa amejishtukia, hivyo akaamua kuondoka tu kutoka eneo hilo. Rimba wakati anategwa, Uma pia alishuhudia. Uma akawa amemind sana, akawa ameingiwa wivu, akahisi kabisa pengine Rimba alikuwa anamhitaji yule binti. Sasa Rimba kwenye kujitetea kwenye 1 na 2 anajaribu kumuonyesha kwamba yeye hahusiki na chochote, lakini anahisi kabisa pengine Blonto ndiye anayehusika na haya yote. Mshikaji anahisi kabisa kuna nguvu za giza na kuna mkono wa mtu na sio mwingine, atakuwa ni Bloto tu. Lakini sasa Uma hakukubali kabisa hili jambo, kwa sababu Bloto ni baba yake na anampenda na anamwamini kwamba Bloto hawezi kumfanyia kitu chochote kibaya. Binti akawa ni mkali sana. Rimba hakuishia hapo, akawa amepata nafasi nyingine tena kuzungumza na Uma. Akamweleza kuhusiana na maono ambayo Uma alimwelezea kuhusiana na mapanya. Mshikaji anasema kwamba haya yote yanayoendelea yanavyoonekana yananilenga mimi moja kwa moja, yaani kulingana na simulizi niliyoambiwa na mama yangu kuhusiana na baba na kuhusiana na wewe unachoniambia, hii inaonyesha kwamba mimi ndio
target kuu, lakini mimi sijui kwa nini ninawindwa. Lakini akawa anamsihi sana binti, anamwambia kwamba mimi ninaamini mtu ambaye yuko nyuma ya mipango yote hii ovu ni baba yako mzee Proto, anahusika na haya mambo yote. Sasa muda ambapo wao walikuwa wanaongea, kumbe Proto alikuwa anawasikiliza tu. Uma akawa amesimama na akamwambia kwamba Rimba, inabidi uondoke tu, unanichanganya kweli. Jamaa akawa ameondoka. Usiku huo Proto akaamua kufanya ushirikina wake tena kwa mara nyingine, akaamua kufanya zoezi la kupandikiza mbegu kwa binti Uma. Yaani hapa lazima ashiriki kilimo mdondoko na huyo binti bila yeye kujua. Mshikaji baada ya kushirikiana na Nyai, kweli zoezi lilikuwa limeenda vizuri sana, na akawa ameingia katika chumba cha Uma. Yeye alikuwa amuoni kama mzee Proto, yeye alikuwa anamuona kama ni nani, kama Rimba kafika hapa mpenzi wake. Hivyo binti akawa amejichanua. Mshikaji kashiriki naye kilimo mdondoko bila kujua kwamba hakuwa Rimba. Binti baadaye anakuja kushtuka, anamwambia kwamba Rimba, kwa sasa umekwisha kushiriki pamoja na mimi. Je, ni nini mnachokihitaji? Ama unahitaji mimi nitoke kwenye hii familia? Sasa muda huo kuna mkono ulikuwa unamshika hapa. Binti anakuja kugeuka, amna mtu yoyote eneo hilo, ila kuna kaua fulani hivi ambako kaua haka mara nyingi huwa anapewa na mzee Proto. Binti alipotoka hapo akamfuata mzee Proto. Mzee Proto baada ya kukutana na huyu binti akaanza kuzuga, oh, Rimba alikuwa hapa muda si mrefu katoka. Binti akasema kwamba kwanza nimesikia umemfukuza kazi jana. Kashajua ukweli kwamba baba yake halisi ameuawa, anahitaji kujua ni nani ambaye amehusika na hilo tukio. Binti kwa sasa anachanganyikiwa na mambo mengi, anashindwa kuamini nini, aamini maono anayoyaona au aamini vitu ambavyo anaambiwa na watu wengine, kwa sababu mpaka saizi kinachomchanganya, kwa nini yule pepo ambaye anahisi ni mama yake mzazi huwa anaendelea kumlinda. Mzee Proto akasema kwamba mama yako alikuwa anapenda kukulinda tangu akiwa hai mpaka alipokuwa mfu. Saizi kuwa na amani, mama yako ataendelea kukulinda tu. Muda huo huo upande wa Rimba, yeye akaenda moja kwa moja kwa General Amplawa, akaanza kumuuliza, wewe ndio uliomuua baba yangu si ndio? General akasema kwamba sawa, nisingemuua baba yako, hii leo mimi nisingekula epo na wewe mwenyewe usingefika hapa na kuwa mwandishi wa habari. Ndio, ni mimi nimefanya hivyo. Unataka kufanyeje? Shika kisu, kama unataka kulipa kisasi ni uwe. Kijana baada ya kuona huyu mshikaji kakiri kwamba yeye ndio alimuua baba yake, akaamua kujaribu 1 2 3. Huyu mzee sio mzembe kiasi hicho. Mzee akawa amemweka chini na akaanza kuweka mziki kabisa. Hii ni dharau ya hali ya juu. Akaweka na mziki kabisa, kazi na dawa. Rimba akajaribu kumshika, lakini vijana wake wakawa wamefika hapo. Hapa ikawa imewekwa wazi kwamba kwa mdomo wake Jenerali alikuwa amekiri kwamba yeye ndiye alihusika na mauaji ya baba yake na huyu kijana. Na kijana amefika hapa anataka kuleta 2 3, si ndio? Wakawa wamemdhibiti vizuri. Baadaye mwanadada Maurini akawa amefika hapa. Huyu na yeye ni msaidizi wa Jenerali. Kafika hapa kujaribu kumsaidia kijana kwa sababu ametokea sana kumpenda huyu kijana. Jenerali alikuwa amejua hilo jambo. Na Jenerali alikuwa amefichua mambo mengi sana ambayo alikuwa amefichwa. Na akawa amejua kabisa kwamba huyu mwanamke kwa sasa anashirikiana sana na upande wa Proto. Jenerali akaanza kuamini pengine huyu binti ndiye aliyemfanya huyu mshikaji kupata ukweli kwamba yeye amemuua baba yake. Jenerali akamwahidi Rimba kwamba mimi ambacho naweza kukusaidia kwa sasa ni kukupa kifo tu. Hicho ni uhakika naweza nikakupatia, lakini sio kitu chochote kuhusiana na baba yako. Proto anajua kila kitu. Na huyu mzee anaamini kabisa huyu binti Maurini kwa sasa yuko upande wa Proto, hayuko upande wake. Huyu mzee akaamua kuwa mbaya tu, hakuna kucheka na yoyote. Akaamua kumuua huyu binti mbele ya macho ya Rimba. Wakiwa hapo, Uma akawa amefika hapo kujaribu kumpa msaada mpenzi wake. Akawa amekutana na ngumi nzito, akawa ameanguka chini. Akaanza kuimba wimbo wa kuita pepo, Kuntulanaki. Kiupepo kama kawaida kiwa kimepita ndani hapa. Watu wanashangaa ni nini kinachoendelea. Huyu pepo anapenda shughuli nyinyi, anaichangamkia. Huyo jenerali anakuja kushtuka, ho, Kuntulanaki huyu hapa. Mara akatoweka. Mzee akawa amehangaika, anaangalia huku na huku, anageuza shingo. Mara pepo akawa amepita na moyo wa huyu mzee mara moja kama kipanga. Upande wa mpinzani wa Proto, hali yake inazidi kuwa mbaya kadiri siku zinavyozidi kwenda. Sasa kwa bahati mbaya sana, huyu mzee mara nyingi alikuwa akimtumia mwanamama Nyai ili kumpatia msaada bila kujua kwamba Nyai alikuwa anashirikiana na Proto, na ndiyo sababu ya huyu hali yake kuendelea kudhoofika kila siku. Baada ya matukio yote, Proto alikuwa amemuita Rimba nyumbani kwake, akamweleza ukweli kuhusiana na baba yake. Anasema kwamba mzee Dago Sentono aliomba mkopo kwa baba yako akitumia dhamana ya kiwanda cha fedha. Sasa kwa sababu ya deni kuwa kubwa sana, Dago hakuwa na uwezo wa kulilipa hilo deni, na kwa kipindi hicho kulikuwa na machafuko ya kisiasa. Dago aliamua kushirikiana na makundi ya mambo ya kisiasa yaliyokuwa yanapingana na baba yako. Baba yako alikuwa ni kiongozi na ni mwanaharakati aliyekuwa anapambana na kuipinga serikali kwa wakati huo, lakini Dago alitumia hali hiyo ili kusababisha mapigano makali na kundi la bwana mkubwa. Baba yako alipoteza kwa sababu wao walikuwa wachache. Hatimaye baba yako alikamatwa. Proto akasema kwamba alipewa nyaraka muhimu za baba yake huyu kijana ili ampatie Rimba, kwa sababu Rimba ndiye mlisi halali wa mali zake na kila kitu cha huyo mzee na sio mzee Dago. Hata hivyo sasa Rimba hakuwa na hamu na mali ya aina yote, akawa amekataa. Yeye alichokuwa anakihitaji ni kujua ukweli juu ya kifo cha baba yake, na kwa sasa kijana akawa ameweka wazi kwamba kilicho cha thamani kwa
wake ni Uma tu, anahitaji kumuoa Uma kutoka kwa huyu mzee. Sasa huyu mzee baada ya kusikia hili jambo akaenda kukutana na kamati yake. Kamila pamoja na Nyai wako hapa, akawaambia kwamba inavyoonekana Uma pamoja na Rimba wanapendana kweli, na kama wataruhusu Uma kuondoka pamoja na huyo kijana, wao watakosa udhibiti mzuri sana wa Kuntulanaki, hivyo ulinzi kwao utakuwa umepungua. Upande wa bwana mkubwa Rimba siku hiyo akaamua kunyata ili kwenda katika chumba cha mzee Dago kwenda kumwangamiza, lakini kabla ya kulipa kisasi chake, Nyai akawa amefika hapo na kumzuia na akamwambia kwamba hautakiwi kuchafua mikono yako kwa sababu huyu mzee atafariki muda si mrefu, panya watamuua. Baada ya kutoka hapo, asubuhi iliyofuata Nyai akamweleza Rimba kuhusiana na kundi la Mang Juo, kundi ambalo linaongozwa na bwana mkubwa Bloto. Akamweleza asili yake, jinsi ambavyo limezidi kuwa kubwa kadiri siku zilivyozidi kwenda, ni kwa sababu wanamiliki vioo vyenye nguvu, vioo ambavyo vinaweza kuwafanya wao kupata mali zaidi, na akamweleza kila kitu kuhusiana na Joklo ambaye alikuwa ndio bosi wake Nyai, na Nyai aliamua kumuacha Joklo na kujiunga na bwana mkubwa Bloto. Sasa simulizi zinasema kwamba Nyai aliteuliwa na mababu zake kulinda urithi wa familia. Wakati uliopita Joklo Kusumo aliuza urithi huo kwa wateja wa kigeni, na Nyai baada ya kuhamia kwa Bloto anasema kwamba uamuzi wake wa kuja kwa Bloto haukuwa uamuzi sahihi, kwa sababu Bloto yeye anatumia urithi huo kwa masilahi yake binafsi. Rimba akasema kwamba Uma aliwahi kuniambia kuhusiana na mauaji ya Joklo kwamba yeye ndiye alihusika kumuua, na wakati anamuua kuna mzimu ulimsaidia. Yule alikuwa ni nani? Nyai akasema kwamba huyo alikuwa anaitwa Kanti, ni mama yake Uma. Nyai akaeleza kwamba Bloto ndiye aliyefanya yote haya kwa kumgeuza Kanti kuwa Kuntulanaki, na pia yeye ndiye aliyesababisha binti Uma kumuua baba yake mzazi bila yeye kujua. Mzee Bloto sio baba yake mzazi wa kumzaa huyo binti. Uongo wote huu umemzunguka binti Uma tangu akiwa mtoto mdogo mpaka hivi leo hajue ukweli wowote juu ya maisha yake. Rimba akajaribu kwenda kumwambia Uma kuhusiana na hayo mambo moja kwa moja kwamba Bloto sio baba yako mzazi wa kukuzaa wewe, Bloto ndiye amekusababisha wewe kumuua baba yako. Lakini binti hakutaka kabisa kumpa muda kusikiliza kitu chochote kutoka kwa huyu jamaa. Jamaa akaeleza kwamba mama yako amegeuzwa kuwa kiumbe cha ajabu na Bloto mwenyewe. Akamwambia kwamba wewe ni mtoto wa Joklo Sukumo ambaye wewe pia ndio uliomuua. Bloto sio baba yako. Binti akamwambia kwamba hebu acha hizo story. Sasa walivyokuwa wanaendelea na mabishano, Bloto akawa amefika hapo. Uma ikabidi kumuuliza Rimba alichokisema ni ukweli. Mzee akasema kwamba watu huamini kile wanachoamua kuamini. Muda wako utakapofika utaamua ambacho wewe unataka kuamini ni nini. Rimba akawa ameshindwa kujizuia, ikabidi kumshtua kidogo huyu mzee, akampiga 2-3. Kwa bahati mbaya sasa kwenye mapambano haya, binti Uma alipokuwa anajaribu kumzuia Rimba akawa amempiga kwa bahati mbaya na kumuumiza. Binti alipoanguka chini tu akawa amepagawa hapo hapo, akaanza kuimba kuita roho ya Kuntulanaki. Huko vitu vikaanza kujipa, vioo vikaanza kupiga kelele. Mwanamke akawa ametoka kwenye kioo hapo. Kuntulanaki akawa amemfuata Rimba, akawa amemshambulia Rimba mpaka akawa amemuua. Baada ya kumuua Rimba, Bloto akawa ametoa kifaa chake cha uchawi na kumrudisha ama kumfukuza huyo pepo na kurudi sehemu alipokuwa. Kisha akasema katika mwili wa Rimba kwamba ukweli mara nyingine huwa ni uongo mzuri. Mpango wa Bloto ukawa umeenda vizuri. Huyu mzee anacheza kete zake vizuri sana, akawa ndio kiongozi wa mali zote za Dago pamoja na urithi wa Kuntu Hario baba yake na Rimba. Hivyo mali zikazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Mwishoni kabisa mwa filamu hii tunaonyeshwa Uma akiwa amezuiliwa sehemu akiwa ni mjamzito. Hili tukio ni sawa na tukio ambalo lilimkuta mama yake mzazi mwana mama Kanti ambaye alikuwa ni mjamzito na alikuwa amehifadhiwa sehemu fulani hivi kwa ajili ya matumizi ya Bloto kumgeuza kuwa Kuntulanaki. Hii inaonyesha wazi kwamba Bloto mpango wake kwa sasa ni kumgeuza binti Uma kuwa Kuntulanaki mwenyewe, kwa sababu kwa bahati nzuri zaidi kwamba huyu binti ndani ya tumbo lake kuna kiumbe ama kuna mtoto wa Bloto, japo binti aliamini ni mtoto wa Rimba. Ujumbe muhimu kutoka kwenye hii filamu: usiweke imani sana kwa mwanadamu wenzako, hata kama ni mtu wa karibu sana na wewe. Hata kwenye maandiko yamesema kwamba amelaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Subscribe, like, share na comment. Karibu Swahili Maktaba, chipo la wajanja.